mama wetu, bishop wetu, Maggie Kabasinga, we love you so much. Yani umetoa basi gapi tano? Wa Rwanda ambao wanaishi Kenya waende wapige kura tarehe 14 July next month. Mungu akubariki sana Maggie Kabasinga. Yani wa Rwanda wote, Bishop Maggie Kabasinga amewatolea basi ngapi? Tano. Mwende mpige kura tarehe 14. Usiulize vipi nitapataje fare, sina fare, nitafikaje huko. Maggie Kabasinga ako na suluhisho. Wewe ufike pale upige kura, upelekwe, urudishwe. Na jambo lingine, wacha nikwambie kitu moja. Wewe ni Mrwanda na haujui vile utapiga kura, haujui ama wewe hujajisajili kama mpiga kura, kama vota. Hapo kuna dada ambaye anaitwa Koko. Nambari ya simu hapo. Piga simu, unataka kuwa registered as a voter. Bas pigia Koko, atakufahamisha, atakuelekeza, atakwambia njoo ujaze form. Bane, inakuwa ni moto kabisa rafiki yangu. Warwanda wote, kumbukeni kwamba tarehe 14 tujisanye wote, tukuje wote, tupige kura tarehe 14 July. Bane, mimi wananiita ba mkubwa. Nawapenda kabisa. Warwanda, God bless you.